Mwanzoni wa Haiba FM, waishilizi wa Haiba FM, waangalizi wa honkari wa Haiba FM, assalamu alaikum. Kabati mdu tujuelewa, emana, emaraia, watuki wao, au watushuli hana siyasa. Emana siyasa yirendi haukaya, unuwa katuwa lavani, yani unuwa katuwa hizi voti. Ndu hamba yangu ndaena kandida fulani aduni kuweze majina maili pashale gari ndere mbali kotsi haina mahala wala kandida ndao abu ngega bo walmweshi yoi siyasa kshatilutu kaya wanuma wana maisha maziro ni mdugu wa filiho nezehau na msiku nezehai na msiku zahai kenu kaya kabati mastehi, siya minji, siya daula, siya hemaraia, siya heli kounsi ya kishari ya hau daula. Leo vani, banda umadzunguso wa utsaha emere mmoroni. Wakawa hanso mungini, la voti. Msungu weleo. Baada au kaya zila voti za fanishiha e Cour Supreme e shika ushihu sha sharia shamba ukaya waviri mapoto ule uchaguzi kujafanywa tena habari nitujua ndani itaondoa limeo ile kosangilo na ndugu uhandisa nwambe ukanda wala washinda nao abundu ngemfumatsu emana eka ekapital ya Haiti omji hitswa hiyo ni fasira kapital ani halugha ya kizamani ya ula ya mbilo latin ya juna kapo kapital hitswa sisi hunu hai basi hamba ukaya unudu mnji upi wao ranzi zamani kabla uhuru ukomoro emanendo mnji wakutsanga ni huwa nguwenji iyo keja kauni ndaike kakarazi sharanzi yao unudu mnji ukubali wa nguwenji baishe kweli nga wano kamba kama safarini shaizu nao ema hunu mnjini uwa kama safarini hala wa safarini haja bayi ngengamu serikali nge stehiyo raya nenzi bayi kwa kitona nsi msaja jajamani mpua osheo haina mkonsi wa dawla ukainichi jini kago ya ngabi ifanyi hajama ikaoshawana mji sena wazuguwa hawa shonje haul labda la cour de récréation ya maternelle en washilenao mtira abone mnugu to kazemana ya kawalade ya tufanya jau ya tufanya jau weli ya tufanya jau ezanda ni ondo wano ntipia wano wando wahezi ama nge rais hawe mawaziri hawe sheika usha waziri wakawa tisanganya ngaranza wa mungu kaba jizondabu gabu wa jolawa uzi nungu jwemi amzambu gabu mivurano yamba ukaya ni mudiri wahe ni jumbalera isi ushinano uvurano hauju saidiyo wala ushinano ni waziri wa hiza bariza ndani kiki hizo ndabu zinongozinu kazi zetu hende engera isi wa hii katuanza zibila mnai onduste hii mji imenali lewe kaharumi kapitali zinongozinu kazi ndao wangu wano kaya esir kalinge jibi wawo haukange rao ukaya watiji mru ujukubagi wa ukai mongozi wa hensi ya aminiliwa ya aminiwa ne maraia ulona sheo shogrongolea abunge
zinogozi nusu jende hata eni ujuhansi wa ilamilo kaya ulahi nivoti haukatina wano haukwabili msajaja evanu luka zinogozi nusu jende hata esirkali watsuha mini mkoonzi ulona uhuru wa ujendesa ulihudeze sharia waduhansuwa rohao jamada vizorawana universite ehidi ila ukanga wanu wavura nao kisiasa izuzi heo mahala wansipi na mguna jaliduke na mna hii shabu tsuka mastahi ya sharia bahika basi hata mdoenga mzima rionao kaya harumaza na mzini mstahi ya sharia ebanda wala waniki wa shukuru supreme. Ani sisi leme wa mana, sisi tona penzelea. Ritungu wamba ukaya ulona uwezo, ujovoti waho, ujizi wa hae. Ujizi wa hae, ulona upezo wa matso, ulona mastehi, ushindo hapanga hatanganya. Haina mdulo moroni, rawa asu ya zalo, harumali buho hau emiraya ya nyumeni rekaye mkazi rekaza ni waiho wakati mwalumi vuranena mnaye nyuecho kana unu na mwana nyopanduni yote na mwana liyo ntipi mwake kawati doko juhai wane nkori baishenga na mzengu wane sokode. Shabanu mjijamanda unu ulona ukare na ya labda umunwazivijana ukakotu henda yunga nusu waliwati anapo kapati zifamisha hawa eraia katupali saze haki haya la mapesa ya kaulazimwani kwa mji uende njivoko mba ni hasite yani izo nyumba kume shirini haruma mramu haruma zinsinku kugari ni habitisaya ufanya yoke jatimizi 2 kilometre kilometre ambili ulawa voplase ya uhuru plase de independance uwasulize likoli zuitsambuni shabu ngerengawo saya sababu ni kama timbango ya ufanya mkaba vile namba jini mfano au hamu ngwendo haya ya tinjio mjini boro primaire ni college et niveau ya hao ke tushinda za shindana na ekolo prive na hizo kwa lazimu ke haruma mjijamanda humu waloma maskini, shawalona wana wenza kili wenza jitihadi wakila likoli publiki za daula wakumwa na mhudari ya ujoka hadiria wakanufahari hashindana na wasaya uluharu maparive nizu kazizi karati mahala wa utabushia wana hata sionesema nuka ya mwana mmuroni leo haina sirikali hajoto na ifanyaza hao hula kalaweni hubalo atijenda huvi hubalo ababasa wawo washashu wanajua uchungabe leo anunga mduwe zinji ikawula zimomji unufikiri iwa ukane uongozi riparise ikangas jushini wana zijana wajitole ya ukangu wafanyo siyasa waparisesheo shawa endese umjiunu ustehilwa wendi usoni ulolane na wakati wakasa shaa sila mnaye irendi hanse kweli emiru mjuka huja ya jeste hivyo
Vokoya bahate zenongo gazuko fanya ukuru kutsi. E municipalité de Hatron Sipia, on ne sait pas, on ne sait pas, on ne sait pas, on ne sait pas. Abundichi, à Teniraya, il y a qui assure, il y a un midiya, il y a un midiya. Il y a un midiya, il y a un midiya, il y a un midiya, il y a un midiya. Chez municipalité, il y a un midiya, voko haina mkomori ya jakansi honda ukemunu hao. Aro, ngelazimu yo mji uo, ukemifano, haina mna ustehilo hao. Medawula. Haina mna, ubali wao, ustehilo hao, uwamu hao, ni mikoonsi, medawula ya nsipi. Enfin, nous, c'est ça. Oukaya, Léo, et Mary, nous avons voté, nous avons un foyer. Un recas de foyer, deux femmes, un recas de famille, deux femmes, un jani. Chiaoui, facilitons le Cameroni, Kavati Mahala, Waki Sirka, il y a un ministère de l'Ombre de Malaisie. Je ne suis pas dans les soupes. Non, Zintino Mozada, la Mila. Shale uka koliki serikali o mji wa Moroni. Abo ya meri, nifasi na abo kabati mahala walu nafasi ya ufanyaza na kusi. Na mtu jifikiri mbabini. Harama o mji wa Moroni, municipalite, kabati jumba lona nafasi jumba la administration. Ya ufanya mungilio jamandani. Kastuku mwa mashirika na hiyo. Kisha omji kotina. Omji wa kisirikali. Manabale foye de femme, ila na inu foye ya irungu jane. Inuzi nongozande na mila na na baadhi ya wangu. Bahi, iyo ni haibu ya hadani. Iyo ni haibu ya hadani. Iyo ni sao omnair liyo harmonjino. Nukaya sirkali kechufi kili hata omnji wa hatu shonsipi. Rasika sisi njiza hama kwezi nyingo sirkali guvernuma na mshukuru mrivunzi mfanyi izo manzao. Ba inge mkanza wake masteriano go njotu zifanyi wao omjini mroni hasababu wake mere abonyi uzitu hakoeli ze hatu wazonti pia zira ingwa itijami wakamru kava hako osa mru kava hako osa emanazi municipalite zinu ngasi harome tatu milio hazo mungi kuru. Kama juu jambo kaa, amorani sija wafanya karatini ndoole na juu zetu mazeno kuzi. Hamjamba nungo. Pe sekretari general. Baje wa hanzi yamzi. Amerokaya, oi, e kifutasi yam hanzi, ke justi. Zekanyon et madame Kajani Hanem du Fleur du Fleur. Chez nous, nous avons des écritations pires. Réakaya, Nawea Kaabo, Wumdu Womana, Womana Mchoko, Njoa Owezoahe, Yuman Zahadisi, Yoniste, Njomba, Oijo, Woye Hansi, Woye Hansi, Woye Hansi, Woye Hansi, Woye haya ifanishi hao msajaja. Wangarujoli wane ukayawo yu juhano la shakarati utundi wa heze na mwuzifanishi hao hata. Aho mji mjiharu matuani nga joko mjari ni malina. Haina nungu ya kawulazi mjifanishi hao mjini hunu zikawulazi mwuzi mtundu wa zikemifano wanuwa sawa nungi. Hababa sana sinani. Hababa mjini. Minti na ujua. Zwa mana. Ekati le sirkali. Zwa mana.
na wewe bwana rais. Baraza la kuzinduza utundu, c'est une capitale. Et nous jua uone, et nous jua uone daula, et nous jua uone ye ujia hunjini muroni. Nous jua unungu ni wana hii, et sujo vizde jayi. Et maintenant, nous avons dit que nous avons kavati mji wokubu kubali wanu jama nujiu. Avant que nous avons dit jama valange na mvu pa kubali. Shaundu mji wokubu, heni ya ustehi, mwenzano ngo yokubaliwa. Na wanu wala ntise kompleksi za hao. Bahu unu kavana mwini wo, e ulona e idari ya hae. Oba janani hu mtsangani, yetu chunda ukabala mbayahe, halabara arabu inuma janani hu mtsangu, abu kana ujuhamba ukaya, ye mkumuri, hane wasa, hana olala, limani. Abu kena, narenti zi kompleksi izu. Izo, ritsa hawa. Ukaya, wafanyiwa voti za sawuzi, abaza, we marai ya wanda wajitikeleza, walwe makonseye, o wafanye sharia ukaya ngao ma chef de village iwe shifanyi mangisho yao ata majoka ubaliwa za saya wunti pia wazi kubali ze parti za kandamu haya narifu mziwa abonge kweli ujuhuja kanaka usehilo shaa ngarzono po atatomu yu ikewu msomo hata imaha mitanu aumine mchujua Votre confinement, donc vous êtes ça, vous êtes ça, réparer ce wongozi, wahomjiu. Vous vous dites d'aller hein, sinon vous êtes ailleurs. Mais chaque jour, le lendemain, ah, comment zirisons dans le bas? Attends, vous m'avez dit.